Hey, mambo. Safi. Habari ya masiku? Habari ya kupotea bwana. Ah, mimi niko bwana. Niko tu hapa. Ah, niko vizuri. Kuangaika angaika moja mbili. Hata mimi niko hivyo. Ongali tu kuyo tajiri yako. Niko hapa. Ule mkoloni tu huyo. Ah. Watu wanakukandamisha kuamka mapema na kulala late. Ah. Hata sionana hata nguvu imenishinda nakaa kama mzee. Ah. So mimi nikwambia nikutafutie mahali ukakataa. Sijakataa sasa niko tayari bwana. Eh. Na hata leta shida. Hata leta shida. Sini mtu. Ha? Toka tu na kwenye. Hawezi jua vile nimetoka. Sasa majua mistake nijue. Adimi ndo nimekutoa. Sinda katuchesi kitu chini ya maji. Amu unaonaje? Iyo ni boa bwana. Chuko utape wako ofu. Saturday na Sunday utakuwa kasini. Sasa kitu utafanya. Sunday itatokezea kama naenda ajaji. Ndiyo tukutane tuponge saibu. Oh, kitokea oh, ni situ yetu mimi ndakupeleka mwongene, mpige bei, ni mwelewane vile utaanza kazi. Ayo, utanisaidia bwana, nateseka, maneno ya nguruwe ziwezi. Kuliko wewe anakukandamiza, unalala late, unaamka mapema, ndiyo mshahara iko chini. Ama unaonaje? Na kwake kukula ni shida. Ana kupimia chakula sasa mtoto. Sasa mimi nikwambia wewe unakana huyu ni mfungwa. Huyu ni Hitler hata kusaidia au ta benefit hapo ndani. Yenyewe hata wenye walisema endapezi ya endapezi na homo marejeo ni ngamani. Ah, nimeona haya ba. Jambo utatoka suti, utatoka na chochote. Jumusho mwezi unatoka hakuna pesa nini na nini. Unaendelea kulia ndio ukuchoka usiye ndio inakaribia na pesa na kupatia kama mtu anakupatia dawa bwana. Sasa mimi nikutafutie. Kwa hivyo ukijaribu sana nitafuta. Anakupatia kama mtu? Mimi nakupatia kama mtu? Mtu gani? Tunakuwa tunabonga siku nyingine. Alikuwa anakuambia ati namtesa sijui nini. Unamtesa, unamfanyisha kazi ngumu, analala late. Umepata kazi yenye unamchukua? Alikuwa ananiambia nimtafute na mimi nilikuwa nimepata tajiri fulani kwa alikuwa anahitaji mtu. Sasa ukaona mtaa na mimi ndio nimemleta hapa. Sasa ndiye amekuja kunilalamikia. Sasa umeona ufanya hivyo? Sasa mimi si kumtafuta. Unajua mimi nakuheshimu sana. Mwenye ndiye amekuja kunitafuta. Ananieleza shida zake mimi nikaona ili nimsaidie. Lakini unajua mimi nakuheshimu sana. Nimekutoa nyumbani ukiteseka huko nimekuleta hapo umeanza kunini. Na kuweka vizuri na utaki. Mzee. Umeanza hivyo. Wenda panga mizigo yako. Wenda upange mizigo yako. Nimesikia. Wenda. Muende na huyu. Kama niaje. Ah, sasa unaje mpaka mwenye achipange ndio mimi alikuwa ananiambia niende nimwangalie. Ati sijui Sunday, ati sijui Sunday hiyo ni nini? Hata kama sikusoma Sunday hiyo ni nini? Yeye amesema Sunday na mesa pato off nikuje niende muonyeshe huyo tatizo. Sunday ni nini? Kuna kitu hiyo tajiri kutoka. Sasa wajua mimi sitaki kuunganishwa na tajiri yako. Mimi ni tajiri yako huyu. Ongea na yeye muelewane. Mimi ni tajiri yake. Kama ndiye alikuleta. Sasa vile nimeunganisha. Mimi ni tajiri yake. Mimi sitaki kuunganisha. Sitaki kuonekana mbaya. Unajua huyu anaweza kuambia na akuje kazi. Unadhani anakuambia vizuri kumbe anataka kazi. Umeona? Umeanza mjesho. Mama nza mjeso, wewe unapanga vitu zako. Wewe unapanga vitu zako uende. Na wewe toka hapa. Toka hapa. Wewe unapanga vitu zako uende wewe. Wewe unapanga vitu zako. Enda.